Sana, we had so much fun. Nimekuwa fiti. Watoto wangu wako sawa. Utakuta na wao watalimia watu. Ini event ya usiku jamani wako under 18 baridi. So umiza watoto niza toka nishikwe nao so watoto walale. But walipenda Mombasa vile kulikuwa. Walipenda mpaka wakasema tunezebeba hiyo chumvi tunde tukapike nao mboga. Like ilikuwa culture shock poa. Sana. Okay, doing well. You're right here at the TNT5. Tukiwa hapa hivi na the beautiful girl kama kawaida wa beautiful queen. Hiyo mwisha queen Awinja. Awinja. Superstar. Wow. Poa sana, mko poa? Mko poa. Sasa mimi niko poa baridi tu ya Nairobi sijazoea, mimi nimetoka Mombasa. I know. So na try kuwa just. Mbata kulikuwa poa sana, we had so much fun. Nimekuwa fiti. Na watoto wako. Watoto wangu wako sawa. Utakuta na wao watalimia watu. Ini event ya usiku jamani wako under 18 baridi. So umiza watoto niza toka nishikwe nao so watoto walale. But walipenda Mombasa vile kulikuwa. Walipenda mpaka wakasema tunezebeba hiyo chumvi tunde tukapike nao mboga. Like ilikuwa culture shock poa. Sana. Yeah. Let's talk about the outfit mlikuwa mmevaa. Idea ilitokea wapi jamani? Awinja kwa sababu Awinja watoto. Yeah. Tunaona na act now. Wakenya wanashangaa, how did you convince those two to be part of your team? Oh well, that's a question I'll answer another day. In fact, hata hao ndo watajibu. Wacha leo nisiwajibie. Yeah, that time will come. Hata ndawaita. Muulize maswali na watawajibu. How was the guardian journey? It was hectic. Unajua tu kawaida ya watoto wanasumbua. Unajua watoto ni pressure. Ukisafiri na watoto wanakupatia pressure. But we had so much fun. So much fun. Okay. About the outfit zenye mlikuwa mmevaa na watoto ndo nilikuwa nauliza. First of all, I'm a very random creator. Nikiona kitu naweza kuwa inspired na anything. So unajua mimi niliangalia hizo kate na nikaona hizi inakaa tu kitenge like any other kitenge, you know. So we were just inspired by the curtains. Nilikuwa zile za kama mmeangalia skits zangu mingi, I tend to match everything. Yeah. Like ukiangalia viti kama ni blue, kila kitu ni blue, carpet ni blue, pasia ni blue. Yeah. So mbona outfit isikuwe blue pia? Exactly. How are people reacting maybe kwa train? Like, was it weird? Ama walikuwa na job? Of course it was weird. First of all, because we were matching outfits, kila mtu walikuwa natuangalia. Okay, mavienyeji and whatnot. But walijua tuna act. So ilikuwa poa. But kila mtu, watu walikuwa na stare. Na walikuwa na piga tuma picha, walikuwa na cheka sana. In fact, hata tulikutana na watu iti kwa Mombasa, they were like, check ya home, eva curtains. So, yeah. Tell us about today. What are we doing here? Today I'm here for TNT5. Njugus and Sele, they are my friends, my colleagues in the industry. So why not support them? Nimekuwa hapo kwanzia ya kwanza mpaka sai. So naweza sema it's been an amazing journey. I've seen the growth throughout the TNT. So I'm really looking forward for today. Nataka tu kucheka. I want to see what they have to offer. Yeah. Maybe by any chance are we going to see you on stage? Oh well, kama utakuwa pale kwa audience, you never know. So you wait and see. Yeah. And maybe what should we expect now from Awinja? Because Awinja ni mtu, you can't tell what she has for you. Tunaonaga tu vitu zinatokea, vitu zinatokea. Last year when I was doing an interview with you, I asked about maybe you having your own event, your own show. And you said you're coming up with it. Of course, as you've been following me, naweza sema niliwaletea disco matanga this year. And God willing, kama mliona, and now that we have you guys here, nilieka poster juzi, nikaambia watu, I'm looking for partnership, I'm looking for sponsors. I want to do disco matanga season 2. So that's my plan as at now. So kama uko pale na una watch, angalia tu yo poster yangu, kienda kwa page yangu, you'll see the email, you'll see the contact, tupigie simu, we want to partner with you guys. Tunataka turudi kule mashinani tupate vijana kazi. And actually that's one of the reasons to why I'm doing this Komatanga. And that's why I am doing it out of Nairobi and not in Nairobi. Kwa sababu nataka kupeleka employment huko nje. We already saw a change with the first one. Nasema it was so satisfying kwa sababu nilikuwa nakutana na watu wananiambia asante sana. Vile tulifanya disco matanga, at least nilipata doni kabaya mtoi wangu, uniform, akaingia form 1, nikafanya shopping, nimeza kulipa fees hapa na pale. So basically that's what I want to do. Yeah. And Awinja umekuwa rafiki ya Njugus for quite some time. You sing this turn up ya watu venye wametokea leo, coming to support him. What do you have to say about him? And also maybe, what is something that you love about Njugus? Maybe I can start with the turnout today. First of all, this is a sold out event. Already that's something.
and I am so so happy for him. Unajua kitambo vitu kama hizi kufanyika ilikuwa rare sana. And we've seen not only Njugus, but we saw Kenna's show, yeah. We've been seeing Abel Mutua's show, yeah. Terence, yeah. And many other creators, yeah. Wenye wamekuwa wakiput up live events na zinaja. Yeah. So naweza sema that's something that's really, really inspiring. And yes, I am also planning to do mine in future. I don't want to put out dates and whatnot. Wacha sasa niangazie disco matanga tu sana. And then after that, maybe I can plan something like this. Another thing I can say, Njugus is an amazing person. He's very brilliant. He's a brilliant creative, you know. Even Sele as well. So all I can say is, I am so proud of them. Namsiache. Kwa sababu there are so many people who are looking up to you guys. Kuna creators ndo wanakama na wanataka kufanya vitu kama hizi. So msiache. Yeah. What do you feel is the future for the creative industry? The future is already here. What do you mean? These are things that we never saw before. Kitu moja nakwambia ni, the future is online. Kwa sababu kitambo unajitoka tunategemea TV sana. So sahi kama mtu anaweza sell out show just on social media, that should tell you something. So all I can say is the future is already here. Na naona tutaenda mbali hata zaidi. So when you wanna come after us, naweza sema watapata tushawafagilia njia. Yeah. And of course there is the creatives ndo kusema kwa in our country. Maybe what message you have for our government, our president, because tunakuwa na awards mingi sana, but hatujai kuwa na specific awards for only creatives peke yake. Nikuulize swali moja. Vile Njugus amefanya hii show, government imekuwa hapa. Is it part, wamekuwa part of it? No. So most of the time naweza sema we are on our own. Yeah. Wacha tufanye vile tutafanya, government litatufikia, itatufikia. Because mara mingi imekuwa, oh, serikali saidia, serikali fanya. All I can say is if Njugus has done this without the government, I mean we can do it. Eh, hey, wacha tujinue sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakitufikia mali watatupata sawa. Yeah. A message to Njugus. I may have a question. No, I just want to. We Nugu nakupenda. Nawapenda nipo. Anajua. Uh-huh. I am so proud of you. I am so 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 proud of you. Uh-huh. You inspire me. Thank you so much. I'm really looking forward to this. Mm-hmm. Yeah. Thank you so much. He is, of course. Yeah. Mimi mtu yote ananinspire ni role model wangu. Uh-huh. I'd love to do such a thing in future. So, of course. Yeah. Right. Thank you so much, sweetheart Awinja. We love you so much. Asante sana for supporting and amazing. You always support us and we are so happy. Amna nilamba sana. Asante. Na pia vile mnanisupport hivi sahi. Tukileta disco matanga, tubebe hivyo hivyo. Thank you guys. I also really appreciate. I don't take it for granted. Ni wase mnatusupport. Kama mngekuwa hapa hakuna mtu angepata kitu tutasema ama mtu mwingine atasema. Yeah. Thank you so much. Asante. Karibu. Thank you. Niko simple guys. Oh. Ala.